Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi. Moja ya kitu ambacho nimekisikia nadhani Juma Lokole alikuwa akizungumza kuhusiana na mahusiano ya Kiredio pamoja na V. Anasema Kiredio anamwambia Juma kuwa moja sababu alifanya wao waachane kwamba alimwambia marafiki fulani achana nao, si hang nao kwa sababu ya 1 2 3. Lakini kwako ni tofauti, wewe unamruhusu bwana vibe naye, bond naye, labda kuna kitu fulani na nini. Kuhusiana na Kiredio, mahusiano yake hadharani, watu tukaona, na story ni kwamba kuna watu walikuwa wanazama kwenye DM na nini. Mwisho wa siku kweli wamemuini na vitu kama hivyo. Kama brother ambaye pia umeishi kwenye hayo maisha ya mitandao, maisha yako na mpenzi wako mna share sana kwenye mitandao, nini unamshauri Kiredio kama bora nafasi kukutana naye sasa hivi? Hebu check. Akiwa sina cha kumshauri, ila kama mtu wa kiume ni kwamba unajua sitaki kuongelea sana sababu unaona issue ya Kiredio. Unajua mimi siku hizi mitandao tena yani uwezi mkuta hata na scroll, hata kikuonyesha FYP yangu au algorithm yangu labda ya Instagram, yani utakuta video tofauti na utaamini macho yako. Okay. Kwa sijadili sana mitandao kujua, nimejua hii nilipopost jana comment nikasoma pale, nikabidi nimuulize mtu, ndio nikapewa habari, nilipata habari jana. Yes. Sina cha kumshauri, lakini kama mtoto wa kiume ya Kiredio ilikuwa inajulikana kwamba yale alikuwa maji marefu. Kwa hiyo kwa Kiredio ilikuwa inajulikana yale alikuwa ni maji marefu, umeniacha kwenye mataa. Lakini pia ilikuwa inaonekana yule msichana alikuwa anampenda mshikaji. Kiredio alikuwa anampenda mshikaji, asingeweza kumdate that time ampendi. Au labda huyu Kiredio alikuwa anampenda yule dem. Lakini kikawaida ile ilikuwa maji marefu. Ile asubuhi tu ilikuwa inajulikana. Ukisema maji marefu unamaanisha nini? Kwamba Kiredio V hakuwa type yake ama hakuwa level yake? Hapana, walikuwa level sawa. Ila lakini ni sasa kwa watu wa mpira. Yaani ile kanacheza ligi daraja la 3 sasa, yani unajua ile wanasemaje? Amepata kocha mzuri sasa anaenda kucheza UEFA. Kwa hiyo ni kawaida kabisa, wala sio kitu kujisikia bala, sio kwamba ni kitu kibaya kwake. Ni stages ambazo lazima zipitie. Ni vitu vya kawaida sana. Wala sio kitu ambacho atasikie vibaya pale ambapo itamharibia kazi zake, itamwingia kwenye maisha yake binafsi, labda familia, sababu unajua kuna vitu moja tu ajue. Wagi tu mahusiano yanahusisha familia. Hasa ikihusisha familia inakuwa iko deep sana. Kuna bonde ambazo ukishazitengeneza kuzivunja ni hatari sana. Yes, kwa hiyo sina cha kumshauri, lakini nachoweza kusema ni kwamba kama mwanaume ile mambo yanatokea ni kawaida sana. Kuzidiwa sio la mtu akachukua vitu vya kawaida sana. Vinatokea kila mtu, sio kwanza ala tokoa mwisho. Yes, lakini pia kama ni kweli. Lakini pia kama msichana anaweza kurudisha akazungumza, watengeze maisha. Umri unaenda sasa. Ila kwa kifupi ile haikuwa ligi yake. Ungetuwa. Tunamaliza tu mjadala. Yaani amna ni nani alikuwa nani? Anaitwa nani? Ni Mwamnyeto alikuwa majeruhi kwa akacheza ndondo kidogo, sasa amepona. Inabidi arudi Simba. Okay. Akacheza Simba kwa moyo. Okay. Anyways, kabla sijamaliza, kuna vitu na regret uliwahi kuvifanya, uliwahi kuvipost ukiwa na mtu hapo na sasa hivi na mtoto na nini? Hapana, mimi sio mtu wa kujutiaga mambo. Yaani vipi ambavyo nadhani mtu mwingine angeweza kujutia, lakini mimi sio mtu wa kujutia mambo. Mimi sio mtu wa kujutia mambo, lakini vipi ambavyo ni post naona kama hii sikutaki kupost. Mtoto wako ni kiume? Yes, na mtoto wa kiume. Okay. Nibarikiwa mtoto wa kiume. Hongera sana. Sasa hivi ana mwingine? Mwaka na miezi jamani. Hapo mtu msiishi naye. Siishi naye kabisa mtu. Na ile safari za ndege nyingi sana na nchi ya watu. Hapana, ana soko ile. Ana mwaka na miezi, kazaliwa tarehe 23 Januari. Okay. Nimezaliwa mwezi mmoja. Kuna namna unatamani arithi tabia zako? Yes, arithi tabia zangu. Mimi ni baba wa mfano kabisa. Yaani I'm proud of myself. Okay. Yes, arithi tabia zangu nyingi tu. Ziko chache ambazo sitaki arithi, lakini arithi nyingi. Chache za masuala huruma asirithi. Huruma. Arithi tabia nyingine zote. Nini huruma asirithi? Kwa sababu huruma sio malezi.
Sasa ziko nyingi na mimi ambazo maybe utamani arithi. Moja hapo nipe ambayo utamani nyingine asirithi. Nadhani huruma tu, hizi nyingine zitarithi. I think I'm good. Yeah. Nyingine arithi vizuri. Zote arithi. Ila kwenye huruma uso malezi hapo sky. Dunia ishaamua. Nani nayo arithi? Arithi kila kitu. Arithi kila kitu. Arithi kila kitu. Ila kwenye huruma ndo asirithi. Okay. Kwenye kila kitu arithi. It's okay. I will understand kwa sababu dunia imeshabadilika. Kwa sababu ndio tuje tofauti wazazi sasa hivi. Yeah. Sawa, tupige story nyingi sana. Lote la kumalizia kwa watu ambao wanakufuatilia, wanapenda vile ambavyo mlikuwa mnavifanya. Maybe anytime soon mtarudi, mtaanza kuposti maisha yenu na nini. Asina anachoweza kuahidi, mimi mkweli. Okay. Ambacho naweza kuahidi tu labda nitajaribu kuscale juu na mama mtu, then nione kama atakuwa comfortable. Akisema maliza. Sababu bado sijakaa ni unajua hata mtoto mpaka sasa mtoto hajanzoea. Nikimfuata kuna muda ananikimbia. Nimeleta mtoto jana hapa. Kwa hiyo nimeleta mtoto leo siku ngapi? No, sio jana. Nimeleta mtoto hapa leo Juma ngapi? Leo Jumanne. Nimeleta mtoto Jumapili. Kwa nimekaa na mtoto hapa Jumapili, Jumatatu na leo. So bado ananizoea kwa sababu pia mama yake hayupo. Kwa ananizoea mtoto. By the way, mimi nikikuangalia nakuona kabisa uko excited sana kupata mtoto. Yaani nakufeel. Yaani sina mtoto ile nakufeel, yani hiyo furaha ambayo unayo. Sasa natakiwa ni kitu ambacho ulikuwa unakitamani sana, unaishi sana. Yes, tulipanga mara kadhaa na tuliwahi kupata miscarriage. I think tuliwahi kusemaga. Yeah, tuliwahi kupata miscarriage mtoto wa kwanza which like kuongea sababu ilikuwa situation pia ilikuwa mbaya hivyo, lakini Mungu akakujalia mtoto wa pili ambaye one of the best. Yes. Yani ngeta kuona mfano mtu mzuri na muangalia. Yeah, he's the best, yeah. Hongera sana my brother. Asante. Nikushukuru sana kwa time yako my brother. Asante, nashukuru pia. Msalimia mtoto. Habari zako atapata. Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.